Weka kiti ya mbele. Kiti ya mbele, kiti ya mbele. Wapi? Atukuje. Maisha. Anamfanyia. Hapo tu MBC wanataka kuongea na wewe kidogo uonekane kwa TV. MBC ni wa gani? Ndio hii ni radio ya kanisa watu leo. Iko hivi, nataka utapangiwa kwa field. Tunaenda kwa field. Luka, tunaenda kwa field. Zipangiwe pale kwa field, everything itafanyika pale. But hizi zingine kila tarehe 28 Mei ulimwengu unaadhimisha siku ya hedhi, na mambo mbalimbali yanaendelea kuangaziwa ikiwemo kwamba bado changamoto si haba zinamkumba msichana wakati wa hedhi, ikiwemo ukosefu wa sodo ama sodo hizo kuwa bei ghali zaidi.
Mashirika pamoja na viongozi mbalimbali wamejitokeza kuhakikisha kwamba mtoto msichana anapata tabasamu wakati wake wa hedhi na haachi kutimiza ndoto zake maishani. Hapa najumuika na bwana mmoja ambaye ni kiongozi, atatueleza ni kiongozi wa nini, bwana Maina Wakabaru, ambapo yeye Wakabura, bwana Maina Wakabura, ambapo yeye amejitwika jukumu la kuhakikisha kwamba mtoto msichana anapata hizi soda. Hebu tueleze vizuri yeye ni nani na anatoka wapi? Mimi ni Maina Wakabura. Nimezaliwa Nakuru. Mimi ni mtoto wa Thank you.